Tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza tarehe ya marudio ya uchaguzi visiwani humo baada ya matokeo ya uchaguzi uliopita kufutwa. Uchaguzi huo sasa utafanyika Jumapili tarehe 20 Machi. Tangazo hilo limefanywa na mwenyekiti wa ZEC Jecha Salim Jecha. Bwana Jecha amesema tarehe hiyo iliamuliwa na tume baada ya mkutano hapo jana. Myanmar, inayofahamika pia kama Burma, inawaachilia wafungwa zaidi ya 100 wakiwemo baadhi waliofungwa kwa makosa ya kisiasa, wameeleza maafisa. Hatua hiyo inakuja wiki moja kabla ya kukutana kwa serikali mpya kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa mwaka jana uliokuwa na ushindani mkali. Miongoni mwa watakaoachiliwa ni Philip Blackwood, raia wa New Zealand, aliyetumikia kifungo cha miaka 2 jela kwa kutusi imani ya Buddha. Kundi la Islamic State limekiri kutekeleza shambulio katika mji wa Cairo nchini Misri ambalo liliwaua takriban watu 9, wengi wao wakiwa maafisa wa polisi. Lakini mamlaka imesema kuwa mlipuko huo ulitokea wakati wa uvamizi siku ya Alhamisi katika maficho yanayotumiwa na wapiganaji wa kundi la Muslim Brotherhood. Wanajeshi wa Kenya nchini Somalia walionywa kuhusu shambulizi la kundi la Al-Shabaab siku 45 kabla ya kundi hilo kuvamia mojawapo ya kambi zao, jenerali mmoja wa Somalia amesema. Kenya ilipewa ripoti ya intelijensi kuhusu tishio la uvamizi huo, jenerali Abbas Ibrahim Gweri aliambia BBC. Wapiganaji hao wa Kiislamu wanasema kuwa waliwaua zaidi ya wanajeshi 100 katika shambulio hilo, ikiwa ni mbaya zaidi kuwahi kufanyika kwa jeshi la Kenya. Jeshi la Kenya bado halijatoa idadi ya wanajeshi waliouawa ama hata kujibu matamshi ya jenerali Gure. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewatembelea baadhi ya wanajeshi waliojeruhiwa katika hospitali ya jeshi iliyopo Nairobi kabla ya kuhudumia hafla ya kuwakumbuka wanajeshi waliouawa. Jina langu ni John Walter Mwandi kutoka hapa jijini Nairobi, na kutakia weekend njema.